siku anajua kama Wakenya wengine wengi, ati ukikaa kwa shamba ya mtu kwa miaka 12, unaweza enda kotini na wambie koti kupe hiyo shamba ikue yako. Na koti inyanganye ule mwingine mwenye title, ikupatie wewe juu umekaa hapo miaka 12. Na niambie Wakenya wenzangu ambao wako wanajua kama mimi, pia wao wajue ati ukipatia mtu shamba, akae kwa shamba yako, na anakaa na haulizwi na mtu miaka 12, sheria yetu inasema anaweza kwenda kotini aseme apewe hiyo shamba ikuwe yake. Kuna watu wengine wananyakua mashamba ya watu wakijifanya wamelease, atumie kidogo na haulizwi na mtu, pia wao wanaenda kusema kotini tumekuwa tukikaa kwa hiyo shamba. Na hawa mama ambao wako hapa nimeona na wajua ni marafiki wangu, wameteseka miaka 15. Na wanateseka juu mtu mmoja alienda kusema juu analimanga shamba yao, shamba apewe ni yake kotini, miaka 15. Tumekaa Nairobi muda mrefu sana, na baba yetu akawa anafanya kazi East African Bags and Cordage, ambapo alikuja kuambiwa na huyo mzee rafiki yake Criticos ya kuwa kuna shamba anataka kuuza. Baba akachukua jukumu, akaja akaangalia na kaona ameipenda hiyo shamba. Sasa baba yetu alikuwa ana wasichana wengi, kijana ni mmoja tu. Tulikuwa 8 na kijana mmoja. Alafu yeye ndio tulikuwa tunaishi na baba yetu, lakini brother yetu alikuwa anakaa mbali kwa sababu alikuwa ameoana na familia yake. Tulipokuja Juja, alipoonyeshwa shamba, na yeye pia akachukua jukumu, akaja akatuonyesha na sisi na mama yetu, akatuonyesha shamba pale ilipo. Hapo tulipokuwa huko Mombasa, shamba ilikuwa bado iko tu, na alikuwa amepatiwa title deed tayari.